if you are new in my channel, don't forget to subscribe and hit that notification bell. Napata ma-update tukiweka video, unaipata. Tuko bado kwa ishu gulia tuwa kuuliza mademu. Kwa unaitishaji sex kwa wanako, ama kwa your boyfriend. Waje tuingie kichochoro, tupige maround, tupada na mademu. Wakijibu vizuri, sawa. Wakijibu vibaya, haina ile, tada kukuona reaction yao. Follow me, tupada na kumichi. Kwa majini? Naitua Anne. Ah, anaitua Anne. Anne, are you married? No. Are you not married? I'm not married. Yes, yes. Nataka kuuliza swali moja. Utakuwa honest kujibu? Yes. Oh. Mko pale na bwanako ama boyfriend wako. Na wewe unataka sex na yeye unaona kama hataki. Unaitishanga hiyo sex. Namsentusi. Kiaje sasa? Ninamvalia nguo romantic. Yaani anataka kama sasa mko kwa nyumba na bado mvalia karamadi. Ati naweza vaa ka short, naweza vaa ka dress kafupi. Then nianze tunatu kuzituko hivi, ndio inataka. Sasa hapo mko sitting sasa? Yeah. Na uone, hajaelewa kabisa, huyu mtu aelewi. Utafanya aje sasa? Nitamwambia tuende bedroom, anisaidie kwa kufanya kazi nyingine hapo, then tukifika ni mshika shike amshe. Na akikosa kuamsha huyu mtu aamuki. Nainyonya. Eh? Unainyonya? Eh. Kabisa na mtu aelewi. Aiyo lazima aelewe na utaelewa. Lazima aelewe. Eh. Ah, achana na hiyo njia. Kuna njia nyingine unaweza tumia? Hiyo tu. Hiyo tu. Na tuseme amekuja ni mlevi na ako kwa kitanda. Na ashalala na unataka. Unaweza muamsha aje akuwe na hiyo feeling. Sasa ndio sasa yeye ni mlevi ameendelea kiso hakuna venye naweza muamsha. Nitavumilia tu mpaka asubuhi. Amuke. Sasa. Tuseme umeamka asubuhi. Na yeye akona stories za kazi, anataka kurush kazi na wewe unataka tu. Unataka pamoja tu wili hivi. Na unaona hataki unaweza muonyesha ishara kama gani? Ninamwambia tu direct. Mhm. Amponi.